Shukran sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha An-Nasheed. Jina langu ni Abdulrazak Ingutia na mwenzangu anafahamika kama Fatma Yaqub na tuko na Sheikh katika studio ambaye anafahamika kama Sheikh Marzuk Shekale. Na mada ambayo tuzungumzia leo hii ni jinsi ya kutatua migogoro katika ndoa na alhamdulillah tumepata nafasi ya kuweza kukumbushana mema na kukatazana maovu na pia kuelimishana katika kile ambacho tukijua ama kile ambacho tumekisahau basi tuweze kukumbushana na pia pale nyumbani waweza kutuliza maswali katika mitandao yetu ya kijamii na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako katika mitandao ikiwa ni @An-Nasheed254 kwenye Facebook na pia @Y254 channel kwenye Facebook nami ni @Abdulrazak Ingutia kwenye Facebook, Twitter, Gram na vile vile pia katika Threads mwenzangu ni @FatliaRabella inshallah. Anza Abdulrazak umetaja kwamba leo tutakuwa tunazungumzia mgogoro katika ndoa. Naam. Na kila mgogoro ina chanzo chake. Aiyo. Sasa leo pengine tuanze na zile vyanzo vya mgogoro katika ndoa. Kisha tumalizie na zile suluhisho aiyo. Sasa mgogoro katika ndoa unatokea wapi? Pengine Sheikh atuambie leo mwalimu atakwa sana sana anasema na hasa kwanza kuna kidude hicho ambacho ni moja katika migogoro katika ndoa na vile vile pia nahisi kuna aina tofauti za migogoro katika ndoa, kunazo aina tofauti na kuna vyanzo tofauti. Kwa hivyo tafadhali Sheikh, naomba utuambie zile vyanzo vya mgogoro katika ndoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Penzi mtazamaji popote ambapo kwamba upo, Allah kupe afya na kupe min afya. Basi kama kuna watu wenu walitangulia mbele ya haki ya Allah pe janna na tuwafilie sisi sote. Kwa kusema Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya' minhum wal amwat. Tayib. Swali ambalo kwamba liko hapa ni mambo gani ambapo kwamba yanasababisha migogoro katika manyumba ambayo kwamba ni hiyo ndoa. Jambo la kwanza kwa ufahamu wa wanazuoni, jambo la kwanza suul ikhtiyar. Pale kabla hujaingia ndani ya nyumba, je, huyo ambaye kwamba unataka kumiliza kwa nyumba umemwona vipi? Umemchagua vipi? Kwa mwanamume au kwa mwanamke? Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wao kazi yao ni kuona, ameona sura bas khalas. Lakini mwangalie huyu kabla sijamuingiza ndani kwangu au kabla hajaniingiza. Hulka zake ni zipi? Tabia yake, maneno yake, mienendo yake ni kitu gani? Unaona? Sasa mwanamume akikosea kuchagua mtu sahihi na mwanamke akikosea kuchagua mtu sahihi, hilo litakuwa ni jambo moja ambalo kwa mtasababisha migogoro katika nini? Katika nyumba. Na kuna wengine wanafikia kabisa anaambiwa na jamaa zake, rafiki zake, bwana huyu mwanamke hafai. Lakini sema hafai kitu gani? Mimi ndo napenda. Mashallah, sura yake ni nzuri, ana shape nzuri, mimi nitaenda pita naye. Na hivyo hivyo kuna wengine wameposwa haswa. Wanaambia bwana huyu mwanamke hafa, mwanaume hafai huyu. Mwanaume yuko kadhaa kadhaa. Na yeye mwenyewe mwanamke anajua da, huyu jamaa kashanikosea kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Lakini anaambiwa madam posa ishatolewa nenda tu. Hasa nenda tu maana yake roho yake yenyewe haijakubali. Kweli kuna ndoa hapo? Hamna ndoa. Kwa hiyo ikifika pale lazima migogoro tu ambapo kwamba itafanya nini? Itatokea. Jambo la pili. Mtu kuwa tayari. Kwa nini? Tayari kukabiliana ile jambo ambalo kwamba analitaka. Watu wengi huingia kwa ndoa wamelazimishwa. Si kwa nia zao, nafsi zao. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza innamal a'malu binniyat. Kila kitendo kinategemea na nini? Na nia. Sasa kama umelazimishwa kuingia mwanaume, bona kaa babu zima ya miaka 30 na 40 hujaoa vipi wewe? Baada hajaamua. Ukiingia pale itakuwa matatizo. Na huyu pia mtoto wa kike amekaa bado hajakuwa tayari. Akiingia pale atafanya basi utoto, atafanya nini? Upimbi ili kusudi apewe talaka, ili kusudi amwache. So jambo la pili ni kuwa tayari. Jambo la tatu ni kukubali kuchukua masuulia. Je, mimi sawa na nia? Sawa, nishamwangalia nia iko. Je, mimi sasa hivi na uwezo wa kuchukua masuulia? Sawa. Ikionekana masuulia huwezi, na ukaingia pia kutatokea nini? Dosare pale. Kwa sababu utakuta mwenzako anataka kitu fulani lakini hauna. Sawa. Tuache na wale ambao kwamba Mungu aweza kuwapa mtihani. Mtu yuko vizuri kabisa, kazi yake iko vizuri, kila kitu kiko sawa. Lakini akiingia tu kwa ndoa tu, mjaribu kutia mkono, anafutwa kazi. Tuache na huyo. Huyo hana mbele la nyuma lakini ashaangalia nia yako nayo na pia atataka kuingia kwa nini?
ile jambo cha kumlisha huyu mtu. Hana. So pia ni miongoni changamoto ambazo kwamba zinaharibu nini? Ndoa. Ndio utakuta kuna mwingine aweza kupatana na mwanamke na siku hizi nyingi ziko ana pesa yake na kaza ambia haina shida. Wewe njoo tu tutaoana, tutaingia. Nitakuwa nakufanyia kila kitu. Gari iko utakuwa na nini unafanya kila kimasuhulia. Lakini tabia ya mwanamke anapenda mwanaume ambaye kwamba anamhudumikia. Shaona? Sasa ikienda muda huyu mwanamke atachoka. Kwa sababu mwanamke yeye anajua kupokea, hajui kutoa. Na akitoa juu anatoa kwa sababu. Sasa hizo ndo sababu kubwa ambazo kwamba nimeziona zinachangia migogoro ndani ya nyumba. Sababu ya nne ambayo kwamba inachangia migogoro katika nyumba ni maneno. Al-kalam. Watu hawachungi maneno yao. Utakuta huyu anamkodoa huyu mwenzake, anamgoa, anafanya nini? Yaani vituko vituko, ushaona? Madamu nini? Hajamheshimu. Yaani adamu alheshima. Hajampa ile heshima yule mwanamke au mwanamke hajampa heshima nani? Mwanaume. So ni lazima kutakuwa na suu nini? Suu tafahamu. Ikishinda suu tafahamu hakuna kutaenda vipi? Ni talaka ngumi nini? Ushafahamu? Sasa ni kila moja achunge, angalie mimi nataka kitu gani? Nielekea wapi? Hayo tuloyataja. Nimekatiza hiyo tuloyataja. Ukiangalia mawasiliano yanachangia kwa zote. Kwa sababu ukiangalia pengine yule mwanamke na mwanaume wake wanagombana, chanzo pengine simu. Unampata mwanaume siku zote kwa kwenye simu yake. Sasa muda mwingi akiingia nyumbani na watoto wake, akishamaliza watoto wake, tuseme watoto anawapatia kama 30%, kisha mwanamke wake anampatia 20%, kisha simu yake anaipatia 50%. Sasa mwanamke kama yule siku zote atagombana tu. Ndio yale maneno yatamtoka. Sasa akwambia unipi muda siku hizi ni simu yako, kama umempata mwingine mpango wa kando kwenye simu. Kumbe hakuna mpango wa kando. Pengine vitu zake tu anatazama kwenye pengine TikTok kama Facebook. Lakini pale pia inaleta shida kwa sababu mawasiliano sio nzuri katika ile ndoa. Ama pengine anakuja amechelewa mitoka kazini. Anaingia pengine mke wake amempikia lakini hali sasa mimi nimeshiba nenda kulala. Pengine ana stress zake za kazi. Unaona? Lakini hana muda kumwambia mke wake mimi leo mke wangu sili najisikia hivi na hivi, pengine kazini hakujaenda vizuri mwana. Sasa ukiangalia zote ile foundation ya ndoa yoyote ile inajengwa katika mawasiliano mazuri. Lakini mawasiliano kisharibika, basi ndoa pia itaanza kuharibika pia. Ndio. Ni ukweli. Lakini tukizidisha katika mambo ambayo kwa pia yanaharibu ndoa kwa wanaume hasa tanio, kukaa nje sana. Ukae nje. Yaani nje ya nyumba yako. Wanaume wengi unatoka umetoka nyumbani asubuhi, unaweza kupirika, ukifika unafikia maskani. Mtoto wa kike amekaa kula na kusubiri peke yake kuandilia kila kitu. Sasa hapo ukikaa nje, unajua wanawake wanapenda time, wanapenda attention, wanapenda mtu ambaye kwamba anamsikiliza, anafanya nini, unajua yuko pamoja naye, karibu naye. Lakini ukikaa nje, lazima mwenzako atajisikia nini? Unyonge. Unyonge ni zile fikra ambazo kwanza zinafanya nini? Zinaanza sasa kuja. Sasa kwa hiyo tunasihi watu akae kwa manyumba, nyumba zao, atoke kwa dharura. Kazi wapi? Arudi wapi? Nyumbani ile akae na ule mwenzake. Na kingine ambacho kwamba kinaharibu au kinachangia migogoro, ashak. Shaka ikiingia kwa mwanaume au mwanamke, hiyo ndoa kudumu ni ngumu sana. Ngumu sana. Sasa takana kila moja ampe mwenzake roho safi. Ushaona hata kama unaona mtu wako anatoka, mdhanie vizuri. Vannu bil mu'minina khaira. Sio dhanie na muumini vizuri. Lakini ikiwa ukiona muona amesema na mtu fulani, pengine unamjui, pengine mjomba wake hujai kuoneshwa. Ushaona? Tayari ushahamaki. Muona amesema tu suu dhani tayari. Yalla, na kwingine kwa wanawake pia. Simu ya mke wako au ya mume wako unaitakia nini? Hili vitu ambavyo vinasababisha nini? Pengine kama maustadhi au walimu wa shule nini, au kama pengine watangazaji kama hivi Shah Abdulrazak au vipi vile. Pengine ushaamekuuliza, "Ah, vipi leo kuna kipindi leo?" Da, kumbe yule jamaa alikuwa na simu, kashaona, "Da, kumbe ana chat na mtu fulani." Na yeye pia mtu kasha tayari ashaanza kufuatilia. Kwa hiyo kudumisha ile ndoa itakuwa nini? Mtihani sasa. Sheikh, tukizungumzia mawasiliano, kuna njia zingine ambazo mahusiano yanaweza kuathirika na mawasiliano. Kuna kule katika simu alivyotaja Ukhti Fatma. Lakini kuna kingine ambacho ningependa kulizungumzia ambacho ni maana kwa sana watu hawajui kuzingatia. Na watu wengi sana hasa ambao wamepitia katika vyuo vya kati na vyuo vikuu wamefunzwa communication skills, lakini huwa ni mtihani sana kwa watu ku communicate ama kuwasiliana.
watu hawajajua tofauti baina ya kuwasilisha ujumbe na kuzungumza. Sheikh, ningependa ufafanue tofauti ipo wapi katika kuwasilisha ujumbe na katika kuzungumza. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana. Mm-hmm. Kwanza kuwasilisha jambo kwa mtu. Naam. Niumuelewe huyu mtu ni mtu aina gani. Aiyo. Sasa hapo ni katika ile maisha ya ndoa. Mm-hmm. Tuchukulie mfano huo ambao kama ni madeni. Umemchukua mtoto wa mtu. Umemuongelesha alhamdulillah, kampiga mistari. Wako kamwambia ukinywa maji, unamuona ndani ya gila, ndani ya glasi. Naam. Yake ingia katika mtego. Mm-hmm. Lakini bado hujamdurusu huyu mtu, hujakaa naye. Aiyo. Kwa sababu maisha yanaanza pale mkishangia katika ndani ya nyumba, ndio utaanza kumjua. Maana mnalala pamoja. Mm-hmm. Anatoka nyute. Mm-hmm. Au kwa palake la nuka au liko vipi au ndio mtaanza nini? Kujuana. Kujuana. Sasa mm-hmm. katika kujuana utamjua huyu kuna tabia yake ambayo kwamba hii iko hivi. Au ni huluka zao. Hizi kabila hizi ndio huluka zao. Sasa ni lazima wewe kama mwanaume ucheze kama wewe. Mm-hmm. Utunze ile ndoa yako. Mm-hmm. Kwa sababu pia kuna vitu anakuvumilia. Pengine una maneno mabaya lakini akachunguza kwa na huyu kutoka hata baba yake, babu ni watu wakali wakali. Sasa lazima ujue namna ya kuwasilisha ile neno. Mhm. Ukiona pengine kakasirika, jua kuna wakati fulani huwa anakasirika. Sasa chukua namna ya kuongea naye. Mm-hmm. Hata sengine ukikasirisha cheka tu. Ambia mume wangu au mke wangu alhamdulillah nilikuwa nakimbilia kuswali swala tu dhuha msikitini. Mm-hmm. Lakini inshallah Mungu akupe afya akupe nini ushaompambe. Mm-hmm. Maneno mazuri. Aiyo. Na maneno mazuri hutoa nyoka nini? Panga. Nyoka panguni. Sasa mm-hmm. ni lazima kila mmoja angalie huyu ni mtu aina gani na naweza kumweleza kitu gani. Mm-hmm. Kuna mtu anaweza kumwambia salamu alaykum mke wangu, ojambo, I love you. Akasema mm-hmm. siku zote naambia leo. Mm-hmm. Sasa ni lazima waweze ku mstadi huyu mtu ina gani ocheze kama yeye kwa hikima zako kama mwanaume na pia mwanamke kwa hikima zake kutunza mke wake na mume pia kutunza mume wake. Sheikh, mawasiliano huwa yanapata changamoto na changamoto huwa hazipo katika wakati ambao watu wana wakati mzuri. Changamoto katika kuwasiliana hupatikana wakati watu wamekasirika. Mm-hmm. Ama wakati mtu yuko disappointed ama kuna jambo amelitarajia litapatikana lakini halipatikani. Sheikh, ningependa uweze kufafanua ni jinsi gani ambao wanandoa wanaweza kuwasiliana katika nyakati ambazo jazba imepanda. Bismillahirrahmanirrahim. Tukiangalia jazba manake ni ghadhab, ambapo kwa maana ni hasira. Naam. Huyu kapanda na huyu kapanda. Mm. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba hasira inotokana na shaytan. Mm. Ni katika nini? Milango ya shaitani. Utakuta kipindi kimoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna moja sahaba yake nini katika ile vurugu zile, basi akakasirika kweli akashingo lake likafura kweli. Akamwambia ta'awadh minashaitan. Sawa, ta'awadh iji nini, sema a'udhu billahi minashaitan rajim, jikinge na shaitani kwa Allah kutokana na shaitani. Basi baada ya pale akatulia yule. Mm-hmm. Akamwambia hal bi junun, jamii na endazimu shafahamu. Mm-hmm. Kwa hiyo katika ile wakati kama ule ni bora zaidi kila moja anyamaze. Aywa. Kama ni mwanaume afadhali yeye jitokee. Mm-hmm. Toka nje, kwa sababu mwanamke hawezi kutoka nje bwana, ni chombo chako kile. Mm-hmm. Acha kikae wewe, toka. Mm-hmm. Nenda kakae kule, angalie vile iko alafu rudi. Ukisharudi, kitu ambacho kitakana ufanye zaidi ni istighfar. Istighfar. Kwa sababu gani? Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana. Hakuna kitu ambacho kwamba kitatusibu isipokuwa Allah amefanya nini? Amekadiria. Na ndani ya hii ghadhabu ya wanawake tuelewe ya kwamba kuna shaitani hapa ndani. Mm-hmm. Kila siku hutandaza arshi yake. Mm-hmm. Anatuma huyu kafanye kitu fulani, wewe kafanye kitu fulani. Mm-hmm. Habari baadaye zinamjia. Kila mmoja akimwambia kitu, wewe fanya nini? Lakini yule ambaye kwamba atakuja na habari ya kwamba bwana mimi bwana nimefanya juu na chini, mm-hmm. nimetanganisha mke na mume. Anamkaribisha. Naam. Karibu huyu shaitani. Mm-hmm. Wewe bwana umepata cheo kikubwa sana kwangu. Sasa kwa hiyo pia tuangalie hii migogoro mara kwa mara, pengine unaweza kukuta ni shaitani yuko pale katikati. Mm-hmm. Au pengine ni sihiri. Mm-hmm. Kuna watu wanafanyana sihiri. Mm-hmm. Utakuta ukiongea kitu kidogo hata hakuna nini, tukishapanda. Unaniambia hivi? Ala. Kuna nini? No. Ushafahamu? No. Lakini ukiangalia kiundani kumbe jamaa wanaendewa mbio. Mm-hmm. So lazima mtu aangalie, asichukue jukumu moja kwa moja. Aiyo. Ushafahamu? Mm-hmm. Na matatizo mengi subhanallah tunaletea, utakuta mtu akikueleza kiujumla utajua hapa kumbe subhanallah kuna sihiri hapa. Mm-hmm. Au pengine ni hasadi hii. Mm-hmm. Unaona? Ulikuwa ukimwangalia mke wako lakini ukimcheki tu hivi, unaona kambe ni kitu kingine. Na pia mwanamke ukimwangalia mume wako ulikuwa unatabasamu, lakini pia tuangalie upande huo, inshallah tusiwe na haraka ya
kuridhika. Iyo. Lakini pia ukiangalia katika dini ya Kiislamu, mwanamume amepewa cheo cha juu sana katika ndoa. Sasa unapata kuna wale wanaume pengine niweza nikasema ndo wanachangia mgogoro katika ndoa. Kwa sababu paka yule mwanamke anakubali kuolewa na wewe, inamaanisha tayari ashakupenda na amekukubali. Lakini unapata mwanaume kama yule sasa ndo anamkosea mwanamke wake heshima. Mwanamke kama yule kuna pengine vitu ambavyo wanapitia katika ndoa yao, lakini hawezi kumuuliza mwanaume kwa sababu mwanaume ni mkali sana. Anamwambia katika dini ya Kiislamu mwanamke ufai ukazungumzia, yaani ukampa mwanaume wako na saa unafaa kusikiza tu. Kila kitu mwanaume wako anakuambia ni saa. Sasa kuna wale wanaume pia wanawachisha wanawake wao kazi. Anakuambia mimi nikishakuoa nataka ukae nyumbani. Unaona? Alafu inafikia mahali maisha pia inapanda shuka zake. Pengine ile kipato pia mwanaume itapungua kidogo. Sasa pale ndio pia ile mgogoro itaanza. Kwa sababu tukiangalia wanaume wengi wa Kiislamu wana hiyo tabia ya kuachisha wanawake kazi. Vipi tabia kama hii inaweza ikatatuliwa? Na pia wanaume pia napenda waongeleshe wale wanakutazama sasa hivi. Abdulrazak pia akiwemo ndani ya. Kwa sababu kuna wale wanaume ambao wanapenda sana kuwakalia wanawake. Anakwambia unapotoka nje, sipendi unavyovaa, rudi, fanya hivi na hivi. Anakwambia kazi yako sipendi, acha. Sitaki uwe na marafiki, acha. Sasa anataka, yani anabadilisha maisha yako kabisa, paka inafikia mahali hauna marafiki, unaishi maisha upweke, inafika mahali mpaka ndio yenyewe sasa unaanza kuona ni kama ina karaha ndani yake. طيب بسم الله الرحمن الرحيم مungu mwenyewe anasema arrijalu qawwamuna ala an-nisa صح شيخ نجيبنا ماليزيا هي ايه تفضل بما فضل الله به بعضهم على بعض نعم سواء سسا هي ايه inaongelea ubora wa mwanamume kwa mwanamke lakini ukiangalia kiundani zaidi kama ni mwanaume na mwanamke nyinyi ndio mmekutana mmeelewana mpaka mkapeleka maneno kwa wazee wenu sasa pia atakikana katika ile maisha yenu ya ndoa mkae hichi choo ndio Mungu amekupa lakini huyo umempenda huyo naam na ukipenda kitu lazima ufanye nini ukitunze ukitunze na ukitui sawa almar'u ma'a man ahabba sawa mje yuko katika yule na yule mtu ambaye kwa anafanya nini anampenda madao umekipenda ona kaa naye chini ambia mke wangu kuna 1 2 3 naye pia mume au mke mwambie mume wako kuna 1 2 3 mweke fikra pamoja mkifanya hivyo hakuna siku ambayo kwamba moja atashtaki japokuwa kutakuwa na ile migogoro ya kawaida kwa vile sisi ni binadamu lakini haiwezi kafikia daraja kubwa ambapo kwamba italeta uhasama au nini kwa sababu mkiwa pamoja mawasiliano ni moja mume wangu unaona hivi mke wangu unaona hivi kuna hivi maisha yataenda vizuri na hata wale watoto wenyewe vile wanaona mtakuwa mnawakuza vizuri sawa na kitu zaidi ambacho kinachangia kuweka watu pamoja ni kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Migogoro mingi pia inachangia watu wako mbali na Allah tabaraka wa taala. Mtu anaingia anasikiza muziki, mtu anaingia afanya adhkari, hakuna dua ya kuingia kwa nyumba ya kutoka, unatoka huko unaingia na shaytani ashakushaitanisha na huyo mtu wako mwenyewe. Kwa hiyo hakuna la khair wala la shari, ukiingia tu nyumba ni mbaya, ni moto, moto iko wapi? Wewe ndio umesababisha moto. Kwa hiyo tukakaribu na Allah tabaraka wa taala unamuomba na swali qiyamul layl. Na pia unaamka ya rabbi tujalie kadha ya rabbi Mungu atafungulia. Na pia katika ndoa na nasihi popote mlipo mkithirisha na kuomba dua Allah awajaze khairi ndani ya nyumba yenu katika ndoa yenu. Allah ape mahabba na sakina wal mawadda. Hiyo ndio dua muhimu sana. Usijue ukasema ya Rabbi nataka mke tu kishaingia basi khalas. Hapana, zidisha. Kwa sababu pale ndio kuna mahasidi, kuna kila kitu kinaobaya zaidi inshallah. Lakini pia ukaangalia pia wale wakwe, anasema mother in laws kwanza hasa wazazi wa mwanaume ndio wanapogana shida. Sasa unapata kuna yule binti kuna wao wanauliza swali hapa, sasa mimi ni binti ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu amenijalia katika ndoa yangu nimepata mtoto wa kwanza na ni mtoto wa kike. Na tangia niolewe nimekaa miaka 10 na sasa hivi naingia 11 lakini sijabarikiwa kupata mtoto wa pili. Na nasema shida yangu hasa ni mamake mume wangu. Yaani hanipi raha kabisa kila siku maneno. Imefika mahali mpaka mume wangu ananiambia yaani mimi pengine sifai, anafaa kuniongezea mwingine. Yaani imeleta yani karaha ndani ya ndoa yetu. Naye huwa pili anaitwa Halima anasema kwamba asalamu alaykum mimi natoka Busia nimeolewa na watu wasichana wanne watoto wa kike lakini kulingana na jamii tamaduni ya Kiluya kama hauna mtoto wa kiume haujazaa sasa imefikia mahali mpaka yule mother in law yani kila siku maneno anaambia haujazaa sasa anajiuliza hawa watoto ambao niko nao sio watoto
Sasa imefikia mahali mpaka ndoa yake iko mashakani na ni kama talaka itaingia. Kwa sababu anaambiwa hawa watoto sio watoto, hadi azae mtoto wa kiume. Mhm. Huoni kwamba wazazi pia wanachangia sana katika mgogoro? Bismillahirrahmanirrahim. Mhm. Mwanzo atakikana wazazi wajue huyu mwanamke ambaye kwamba ameoleka kwao, yani kwa katika boma lao, ni mtoto wa watu. Na pia kumbuke ya kwamba pia wana watoto wa kike. Na msema ambao kwamba ni maarufu kama tadinu tudani, kama unavyofanya pia utakuja ufanywe. Tayib. Katika hili swala kulitatua, Allah tabarak wa taala anatuambia kuna watu ambao kwamba anawajalia watoto wa kike tu. Na kuna watu anawajalia watoto wa kiume tu. Au yuzawijuhum dhukuradan wa inathan. Na kuna wengine wanachanganyia wanaume na wanawake. Na kuna mwingine daraja mwisho kabisa, wayaj'alu man yasha'u wa aqima. Na kuna wengine Allah anawajalia matasa, hawazai kabisa, wako salama kila kitu, lakini Allah hajapa taufiki ya kufanya nini? Ya kuzaa. Je, kama huyu alhamdulillah Mungu amejalia alijifungua salama na ana watoto wa kike hawa, lau angelizaa kabisa, je wangelikuwa? Ingelikuwa vipi? So ni mambo ambayo kwamba ni imani, wajua ya kwamba Allah ndio mkadiriaji ya kila kitu, Allah ndio mtoaji, na maadamu amejaliwa watoto hawa wa kike, na watoto wa kike wana daraja kubwa kubwa sana mbele ya Allah tabarak wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameeleza mambo kama hayo, yule ambaye kwamba atakaa na watoto wa kike vizuri, basi daraja yake itakuwa ni janna, wakakaa nao mpaka akaoleka, akawetunza, akawahifadhi. Na wewe angalia mtu yoyote ambaye kwamba mara nyingi ambaye kwamba mtoto wake au kuzaliwa kwanza akiwa wa kike anafunguliwa, milango yake inafunguka sana. Unaona, katika zile baraka za mtoto wa kike. Kwa hiyo huyu nasaha yangu na mshikilie, na nasaha nyingine ni kwa huyu bibi ambaye kwamba ana matatizo hayo, afanye subra. Isbiri fa inna maw'idaka aljanna. Subiri, kwa hakika mashuki yako yatakuwa janna katika maudhi ambayo kwamba unapitia. Na swali sana muombe Allah tabarak wa taala abadilishe nyoyo zao, basi wakupende na waache kutolea maneno mabaya kama hayo, kwa sababu ni maneno ambayo kwamba yanaudhi kwa mtu yote. Na je, angelikuwa shekha hajazaa kabisa, ingelikuwaje? Hao ni watu watapatikana wanasema alhamdulillah. Tena kama ni mama anasema hivyo, yeye amezaa kama mtoto wa kike, wamemzaa yeye. Sawa? Hata mamangu akifa, lakini najua kuna athari ya mama. So popote ulipo usijali, muombe Allah tabarak wa taala na atakufanyia wepesi. Sheikh, ningependa kwa ufupi sana kwa sababu ya wakati uweze kufafanua mbinu za kutatua migogoro katika ndoa, Sheikh. طيب. Mbinu za kutatua migogoro Allah tabarak wa taala ametueleza. Kama kutatokea nushuz, suu tafahum, kuna hatua ambazo kwamba lazima mtu azichukue. Aiyo. Sawa? Yeah. Unajua isije ikatokea tu moja kwa moja tu mtu anahukuma na mpa mtu talaka. Hapana. Allah tabarak wa taala anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf. Naishini na hawa wanawake kwa uzuri. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khayran kathira. Sah. Kama basi utachukia kitu kwa huyu mwanamke, kuna vitu ambavyo amekufanyia vizuri, ushaona? Sasa usije ukachukua kosa lake likando baadhi likafuta mazuri yote. Kama utaona ni hivyo, mambo yameingia sio mazuri, jambo la kwanza utakalo ufanye ni kukaa kidogo mbali na yeye. Ushafahamu? Hajriha. Kwanza umgure, kama mwalala pamoja kwa kitanda, mgure. Kaa kando kidogo. Sah? Na zile hatua ambazo kwamba ziko. Ushafahamu? Ukishaona hizo hatua tatu zote ambazo kwamba tu Allah tabarak wa taala ametaja hazijafua dafu, basi wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islahi yuwaffiqi Allahu bainahuma. Kama kuna migogoro kama hiyo, basi na nyote mnataka islahi, basi iteni upande wa mke, ita mtu wako, na pia mtoto wa kiume ita mtu wako. In yurida islahan, kama mnataka islahi ndoa yenu idumu, yuwaffiqi Allahu bainahuma, Allah atatia tawfiq. Yes, kwizi kuna mtu ambaye anataka islahi, kitu cha kwanza tu mtu anakibeka kadhi, nataka talaka. Aiywa. Hizo hatua hakuna mtu anafanya nini? Anazitaka. Naam. Lakini njia kubwa ambayo kwamba inalinda ndoa ni as-swala. Ni kusimamisha swala.
addua, kuomba Allah tabaraka wa ta'ala aifadhi iyo ndoa yenu. Naam. Sawa? Ndio. Jambo lingine ambalo kwamba linafanya ndoa iwe nzuri, mwanamke asimuingize ndani ya nyumba yake yule ambaye kwamba mume wake hamtaki wala hataki kumuona. Anamchukia. Alinde vitu kama hivyo. Naam. Jambo la nne yatakikana kwa mwanaume na kwa mwanamke uelekee kwa Allah tabaraka wa taala waseme ya rabbi tulikutana sisi wawili na sisi wawili tumejenga hii familia na kuomba ee Allah chochote ambacho kwamba tunakifanya kibariki albaraka wanaume wengi hawezi kuombea dua wake zao na wake wenyewe hivyo hawezi kuambia mume wao nini baraka yani sema ya rabbi mbariki mume wangu na pia wewe mwanamke mwanaume wa hakadha yani ukifanya vile ndoa itakuwa vizuri yani kwa lugha nyingine wanaita safi safina. Naam. Shukran Sheikha kwa sababu ya wakati naomba tukome hapa lakini alhamdulillah tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza kukumbushana mambo ambayo hata sitasema watu wamesahau. Nitasema ni mambo mengine ambayo kuna ambao hawafahamu. Hata mwenye nimejifunza mengi sana na nashukuru kwa sababu mpata nafasi ya kuja leo hii. Allah kuzidishie katika ilmu na afya na siha na pia katika maisha na kujalie taufiq bila matala. Naam, shukran sana mtazamaji kwa sababu ya wakati itabidi tukome papa hapa lakini najua kuna maswali mengi sana ambayo yapo. Waweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Kwa sasa kabla hatujaondoka ningependa pia uchukue nafasi ya kutazama makala speciali ambayo tumeandaliwa na Ukht al-Iman ambayo inahusu makala inahusu mada yetu ya leo ambayo tumekuwa tukizungumzia jinsi ya kutatua migogoro katika ndoa. Biithnillahi ta'ala ningependa Fatma tafadhali usiulize swali. Aga tu. Asante sana kuungana nasi leo, ungana nasi tena Ijumaa inayofuata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taasisi muhimu katika dini ya Kiislamu. Dini inatoa mwongozo na mwelekeo wa jinsi ya kukabiliana na migogoro inayoweza kutokea ndani ya ndoa. Kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an na Sunna za Mtume rehema na amani zimshukie, ndoa inapaswa kuwa taasisi ya amani na upendo. Katika makala haya, tutajadili mwelekeo wa dini ya Kiislamu katika kukabiliana na migogoro ya ndoa na jinsi ya kurejesha amani na umoja katika ndoa zilizokabiliwa na migogoro. Dini ya Kiislamu inaweka msisitizo mkubwa juu ya misingi ya ndoa, ikiwa ni pamoja na upendo, huruma na uaminifu. Ndoa inachukuliwa kama sehemu ya ibada na jukumu la Kiislamu. Njia zinazoweza kutumika kukabiliana na migogoro ya ndoa ni kama vile mawasiliano. Katika kukabiliana na migogoro ya ndoa, mawasiliano ni muhimu. Dini inahimiza mume na mke kujadiliana wazi na kwa heshima kuhusu masuala yao ya kutafuta suluhu ya pamoja. Kusikilizana na kuelewana ni hatua muhimu za kurekebisha migogoro. Subira na kusamehana pia ni mojawapo ya njia zinazoweza kutumika kukabiliana na migogoro. Subira ni sifa ya Kiislamu na inapaswa kutumika katika ndoa. Wakati wa migogoro, kuvumiliana na kutafuta suluhisho kwa upole ni muhimu. Kusamehana pia ni jambo lenye thawabu kubwa. Njia nyingine inayoweza kutumika katika kukabiliana na migogoro ya ndoa ni kupata usaidizi wa kifamilia. Ikiwa migogoro haiwezi kutatuliwa kwa mawasiliano ya ndani ya ndoa, Uislamu unawaruhusu wanandoa kutafuta ushauri wa familia au marafiki wa karibu. Usaidizi wa familia unaweza kusaidia kurekebisha mambo na kuleta utulivu ndani ya ndoa. Kufuata miongozo ya kidini pia ni mojawapo ya njia zinazoweza kutumika. Kwa migogoro inayohusiana na masuala ya kidini au sheria za Kiislamu, kushauriana na viongozi wa kidini kunaweza kutoa mwelekeo wa jinsi ya kutatua migogoro hiyo kwa mujibu wa dini. Migogoro pia inaweza kuzuiliwa kwa wanandoa kwa uadilifu.
Kwa mujibu wa dini, kila mume ana jukumu la kutoa kwa mkewe na familia yake, na kila mke ana jukumu la kutunza nyumba na familia. Kutekeleza majukumu haya kwa uadilifu ni muhimu katika kuzuia migogoro. Talaka pia ni njia ya kukabili migogoro ya ndoa. Ingawa hutumika kama chaguo la mwisho iwapo njia zingine hazijafua dafu. Talaka ni jambo linalohimizwa kuepukwa kwa gharama yoyote. Dini inasisitiza kujitahidi kutatua migogoro na kuweka familia pamoja. Kwa muktasari, dini inatoa miongozo thabiti kwa jinsi ya kukabiliana na migogoro ya ndoa kwa amani na upendo. Mawasiliano, subira na kufuata mafundisho ya dini ni njia ya kujenga ndoa zenye amani na furaha kwa mujibu wa Uislamu. Kwa kufuata misingi hii, wanandoa wanaweza kuepuka talaka na kuleta utulivu ndani ya ndoa zao. Zaman.